anthem ya waandamaji wote. Waandamananaji wote. Kwamba waandamananaji wote wakati munaandamana askari rusa tiaga. Juzi nilipewa maji ya tiaga mtungi mbili. Niko nayo kwa nyumba. Hiyo maji ya tiaga siko na chumbi, iko na sukari na iko na pilipili. Wakati umekunywa maji ya tiagas hautakuwa na tumbo inauma. Wakati utakunywa maji ya tiagas utakuwa na uhai, utakuwa immortal. Sasa serikali ya Kenya turuhusie maji ya tiagas ili tukue immortal. Tunataka hiyo maji ya tiagas tukue strong. Tunataka maji ya tiagas itubleach, tutoke kwa hii kale ya nyani tukue binadamu wenye wanaonekana. Tunataka maji ya tiagas ili likue mrefu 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 kidogo. Asanteni sana. Asante sana mtu mfupi mwenye ametoka. Kwa majina ni Kelvin Kisa kutoka Vihiga County, Sabata Constituency. Napo niona ya kwamba saa hii, hata mimi nishajitayarisha kwa mambo ya Monday. Nimetoka Vihiga jana, hata saa hii niko na bag. Ndio hii. Na hii bag ijabeba habari kwa sababu sisi tunataka haki. Haki itendeke. Na Raila Amolo Odinga, kama mimi naweza toka Vihiga County nikuje hapa na nilale hapa, leo ni Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, na kungoja Monday twende uende kuniambia niandamane ugali unga, Raila Amolo Odinga, you are not serious. Mimi nataka nikitoka hapa tunaenda Statehouse direct kwenda kuchukua uongozi. What you are looking, sawa ifunguliwe na maisha ya Wakenya shuke chini. Hiyo ndiyo kitu tunahitaji. So, usiniambia ya kwamba nitatoka nyumbani, nimetumia fare yangu, nikuje hapa, uniambia ya kwamba ati tunaenda kuandamane kwa sababu ya ati unga irudi mia, sijui mafuta taa, sijui nini. Hapana, hizo zote sisi tuko nazo. Lakini mimi nataka nione sava inafunguliwa, Raila Amolo Odinga amepata kura ngapi na hii janjili irudi nyumbani. Naambia mtu anaitwa Wycliffe Oparanya Wajakoya na mtu mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, I'm beyond you. Mimi niko nyuma yako. Na kama unasikia hii sauti, nitafute. Nitafute kwa 07 03 39 36 39. We are looking forward to get Vihiga County and the Western Province as your kingpin. Hatutaki hizi vitu zenye zinaitwa Amani Congress, nonsense za Amani Congress. Ziwana, kazi yao ni kwenda huko kujaza matumba zao na kupewa mabibi ba position whereby Vihiga County watu wamekosa kazi. Hakuna biashara zinaendelea, kampuni zimefungwa. Na mtu mwingine anatuambia kwamba is a prime minister. Prime minister ya nini? So Raila Amolo Odinga, Wajakoya, Mada Karua, Kalonzo Musyoka, we are behind you. Na siwezi toka huko na bagi yangu mkuje mniambia kwamba tuandamane kwa sababu ya unga. I don't want unga. Mimi nataka nione safi imefunguliwa. Raila Amolo Odinga amepata haki yake. Yes.